Naitwa William Marwa kutoka sehemu za Kuria East. Mimi ni mkaaji kutoka Kirigiri. Enyeo shida yenye nimepata mpaka saa hii, niko na shida kubwa. Nimegonjeka hasa kukosa pesa, siende hospitali, ninakaa nyumbani. Lakini kwa ajili ya watoto wangu, inaungama mbele ya watu wengi wenye wataweza nisaidia hata mtoto apate masomo aendelee vizuri juu kesho ataweza nisaidia. Kwa hivyo ningeomba wakulia wote mahali wako wanisaidie, hii itakuwa ni jukumu kubwa. Na mimi hapa nyumbani nikipata uchi ndakaa mpaka jioni bila kukula kitu chochote. Hata saa hii ninakaa na watoto lakini hakuna njia yoyote. Yaani nawaangalia msichana wangu, ninamuombea Mungu asiti kumutunza, nione mbele itakuwa namna gani. Kulingana na hali ya maisha, mtu yoyote ambaye ni Mkuri ama ni Mkenya yoyote akipatikana eti kwamba ananisaidia, nitaona ni shukurani kubwa sana. Kwa ajili saa hii mimi sina namna. Yaani kukaa nyumbani kutoka asubuhi mpaka jioni. Niko na bibi lakini amenitoroka. Hata huonekani, hata simu mipiti hata nimeacha kabisa. Juu sasa antapigia nani? Yeye ningepigia kwa ajili ya watoto. Lakini saa hii apatikani, watoto sita ambaye niko naye nyumbani. Lakini tunaishi kwa, yaani tunaishi kimungu tu, lakini hakuna msaada yoyote. Ningeomba Mkenya yeyote ambaye atasaniona kwa video anisaidie. Mimi sina uwezo, namwachia Mungu. Mungu atamsaidia. Nilienda hospitali yenye kwa muda. Ninaingia hospitali, unaniambia hakuna ugonjwa. Sasa nikaona afadhali nikae hivyo kuliko kusumbuka. Saa nyingine nimetoka nyumbani ni gharama. Hati inabidi ambaye tunakaa hapa na bibi. Bibi namwambia nipeleke hospitali, anasema sasa pesa itapatikana wapi? Ndio tulikaa mwaka 2020. Hivi akaondoka kutoka nyumbani asubuhi. Hivyo alitoka mpaka saizi chamuona. Mimi ninakaa na watoto bila kitu chochote. Ujumbe ni kwamba saidia mimi, kuna jukumu lingine. Majina naitwa Mary Robi. Nashukuru kwa msaada wenye mmetusaidia. Nashukuru Wakenya wote na ninaomba mtusaidie. Ukweli tuko na shida. Sasa ukweli kwetu tuko na shida mingi. Naomba mtusaidie. Mama alituhepa akatuacha tukiwa watoto sita, wadogo wawili na wengine. Na baba ni mgonjwa. Alipomwona akiwa mgonjwa alitoroka nyumbani. Aliniacha nikiwa form 1 na watoto wadogo wako na mwaka mmoja na miezi tano. Nikawa na walea na baba yangu na muangalia. Sasa nashukuru mnaweza tusaidia, na pia naona mchango mnatutorea, nashukuru. Na basi mnaweza endelea kunitorea ndo nione naendelea kimasomo na niendelea kusoma. Na kuna baba yangu ni mgonjwa nyumbani, namwacha nyumbani, hakuna mwenye namwacha naye nyumbani. Ni mimi tu ndiye anatuma kila kitu. Wadogo wangu wanamsaidia lakini si sana. Kama akiugua anauguanga. Sasa kuna wadogo wetu hawatamsaidia kuelewa hata ameugua. Kuna time ingine aliugua na akalala hapo. Kutoka shuleni nilikuja nikampata amesidiwa. Ndo nikambeba, nikaambia na jirani mwingine tukampeleka husi. Sasa nadai mtusaidie.
Bado nimeona mmetusaidia na mchango. Basi mnaweza endelea kunisaidia hata nifanikiwa kwa masomo yangu. Natamani kuwa journalist. Na kuwa journalist kwa sababu naweza kuwa mtangazaji, nikuwa natangaza kama si shida za babangu ili wasaidie. Naomba wanisaidie ili niendeleze masomo yangu. Jamani, naomba mtusaidie. Tuna shida ya chakula. Kama hivyo mnatuona, tulipewa msaada na kanisa. Na ni mihogo na iko karibu kuisha. Naomba mwenye ako na chochote anaweza tusaidia ili tutumie. Kwa majina naita mwanangu Babake. Hii ndio jina linajulikana Kenya mzima, ni shabiki wa radio station mbalimbali. Pia mimi ni mtu wa penda kuanza kujoin sana kwenye magrupu. Kuna siku wao watoto paka tumefika kwa hii boma kupitia paka kuandishwa habari, niliwapata tumepanda basi moja, sikuwa ninajua anaelekea wapi. Ilikuwa ni saa 11 au saa 11 kasorobo. Walikuwa wametoka kwenye sehemu inaitwa Kuiriba nani Kigongo akija Kihancha. Baada ya kushukia pale kwa ofisi, mimi nikateremka kwa ofisi yangu nikafungua, nikaotoka nje naenda kujisaidia kidogo hapo, nikakutana mtoto wa kike wamekaa nje wakitetemeka. Nikashindwa kujua sababu, baadaye nikawaita hiyo binti mkubwa na huyo mtoto, nikawauliza ni nini mbaya. Wakanieleza jinsi walikuwa wamefuata Kihancha kutengeneza nini hizo makaratasi ya kuzaliwa, unaona. Baada hapo kuwaeleza vizuri, nikauliza mbona mliwahi sana, wakatuambia tumewahi kwa sababu hawana changamoto ya pesa, ili wawahi kutengenezewa wafanye nini, warudi kwa kutumia miguu. Na ukiangalia distance ya kutoka sehemu anatoka hiyo boma paka Kihancha ni mbali, ina maana wakitembea na mguu kama ni masaa 3-4 ndio afike nyumbani. Changamoto ikawa hapo. Baadaye nikaambia nendeni mtengeneze, baadaye nikawaita. Walivyotoka kutengenezwa wakaja paka kwa ofisi yangu, nikauliza mmemaliza, wakasema gharama imepanda ya kutengeneza. Baadaye wakaniaga wakiwa naondoka. Baada ya kuniaga wanaondoka, nikaona na kweli ameshikilia mdogo wake miguu akifanya nini, akirudi na mguu. Baadaye nikawaita nikauliza mna hapo mnaelekea nyumbani, wakasema ndio tunaenda nyumbani. Mnaenda kwa usafiri gani, wakasema tunaenda na usafiri wa miguu. Ah, nikasense. Nikauliza shida ni nini, wakaeleza kidogo, nikabidi niwapeleke kwa hoteli. Wakala vizuri wakashiba, nikabidi nikachukua pikipiki ya kazi pale. Nikaweka mafuta na jinsi alikuwa ananieleza, ili nihakikishe kuwa haya maneno ananiambia ni ya ukweli au ni ya uongo. Unajua kuna mwingine anaweza kukuambia kitu na kitu akifanyi na kumbe kitu ni ukweli. Basi nikabidi nichukue pikipiki nikawaleta paka hapa nyumbani, unaona tumefika sasa hivi hapa boma hili. Kweli kuja kuangalia mazingira na jinsi ya huyo mzee nilivyompata mazingira kwa magumu, nikaanzisha grupu la mchango, vile mtoto ananiambia anapenda kusoma lakini kutokana na uwezo hana. Nikabidi nitengeneze grupu, nikaona grupu lilivyoingia, nikajumlisha na grupu lingine ambapo tuko ndani kulia tunaweza, ambao unaongozwa na Sokoro au Mtimkavu. Baada ya kuweka kwa hilo grupu, tukaendelea na huo msaada, na baadaye tuko tuwatembelea mzee, kile tulikuwa nacho tuko tunajaribu kuikaza. Nikaona hii huu mzigo ninazidiwa, nikaita jamii, ndio kufika paka hapa na waandishi wa habari wamekuja kuhakikisha kile nilikuwa ninasema na kile tulikuwa ninanena ni ukweli. Tumedhibitisha mzee ana shida na mke wake kweli ametoroka, na mtoto alikuwa amekata tamaa kwenda shuleni. Nabidi nikaongea na mwalimu wa Taranganya Girls, na mwalimu akanikubalia na akanipea paka index namba mtoto aje join shule Monday. Na ukweli mtoto ana nia ya kusoma, angekuwa ni mtoto ambaye hana nia ya kusoma kutokana na umri wake ungemwona ni sehemu ambayo tungempata hata ni sehemu nyingine. By the way, angekuwa hata ameshaolewa au ametoroka majukumu kama mamake. Lakini kutokana na uvumilivu vile anasema anataka kusomea uandishi wa habari, ili habari kama hizi zimewafikia hapa zifanye zisambae. Na mimi nikaanzilisha nikawaleta, tukaja na msaada kidogo ambao tumeanza kwa kulia, tumeweza tumewakabidhi na bado grupu lingine ambao tuko nalo. Kwa hiyo mimi ningeomba kama serikali ya county na serikali national government, kwa wale wa viongozi wetu tulioateua, tafadhalini tumwapigia kura. Na hii kura ya wananchi inatakikana ifanye kazi kama hii. Kura ya mwananchi, yao MCA, yao mbunge, au minirepa, au kila yote governor wetu, rais wetu, ili mtu na mawaziri wake ajue ma-PS wetu tuko nao hapa. Watu kama ndio watakana saidia. Unaona kama babake anabebwa, ni uchungu sana Kenya mzima tukikuta hela hata zinafanya kazi ambayo ya maana, ambayo ingeletwa hata hapa watu wanavuta pesa, hii pesa ndio zingefanya nini?
kazi kama hii. Kwa hiyo tunaomba tukisaidia huyu mtoto, na pia tungependa kusaidia huyu mzee. Huyu mzee sote ni matibabu amekosa, ni pesa imekosa. Huyu mzee akitibiwa, mimi naona kutokana na hali yake atapona, kwa sababu akae paka ugue paka mwanamke akimbie, ni umaskini ndio umechangia. Ndugu zangu wa Kenya mlipo, tunaomba msaada wenu. Majina yangu kabisa naitwa Mutimukavu Hauchimbu Dawa, grupu admin wa Kulia Tunaweza. Niko hapa kwa huu familia kwa ajili ya malengo yetu ya Kulia Tunaweza. Niko kwa niaba ya wananchi wa Kulia Tunaweza. Jambo kubwa kabisa ni kwamba Kulia Tunaweza ina mambo matatu: ugonjwa, elimu na kifo. Hiyo kazi ndio tunayosimamia. Kwa hivyo nimetumwa hapa na jamii ya Kulia Tunaweza ya kwamba nilete mchango ambao tumeweza kuchanga, kuona ya kwamba tukusaidia mtoto mwanafunzi. Tumeukabidhi hapo leo, hapo saa hii, pesa yote ambayo tumeweza kuchanga kupitia kwa wananchi. Hapo basi, ni vyema tuendelee na kujiunga kwa grupu la Kulia Tunaweza kwa sababu ina mambo matatu. Ina mambo matatu: elimu na kifo, na elimu na kifo na ugonjwa. Kwa hivyo tutasaidia huyu mtoto, huyu mzazi na huyu mtoto, ili huyu mtoto aweze kumaliza na kuhitimu ndoto zake za uandishi pamoja na utangazaji wa habari. Kwa viongozi kwa sasa hivi hawajakuwa pamoja na sisi, chapokuwa tu ni wananchi tumeanza kujitolea na kujikusanya na kujiunganisha ya kwamba tuhakikishe elimu ya hapa Kulia tumeisongeza mbele pamoja na wananchi wetu wa Isibania na wananchi kwa ujumla wa Kulia yote. Wana shida, changamoto mingi. Na ujumbe wako kwa viongozi? Ujumbe wangu kwa viongozi, nawaalika tukae pamoja na tuendelee na tuunganisha Kulia yetu kwa sababu ya shida mbalimbali.